tunataka mheshimiwa rais ajue hii. Mheshimiwa rais ajue hii, na wale viongozi wengine hapa Bungoma wanadanganya watu watauza Zoya, sahau. Hiyo ni ndoto. Mtatumaliza sisi wote na wale watu wa Bungoma ndio mguze Zoya. Kama mheshimiwa Ruto hautaki kufanya yale ulituahidi. Ndugu zangu, mheshimiwa Ruto alituahidi mambo mangapi? Sema nikipita kura siku 100. Talete mashini mpya Zoya. Siku 100 nalipo wafanyikazi, siku 100 nilipo wakulima. Do what you promised us, Mr. President. Hii ingine yote ni sarakasi. Na kama hautaki kutupa, ni sawa. Inaeleweka. Miaka hata ufanye nini, wakati wako wa kutoka, utafika. Wewe wachana na Zoya, uende nyumbani, tutapata rais mwingine, akuja tusaidie mambo ya Zoya. Analyze. Wewe ukiwa mfanyikazi wa KRA, kanyaga mahali ingine nisikupate bumuri. Hiyo maneno ya items waacha kabisa. Na hii mchezo wameanza ati farmers wa sugar cane. Hawa watu wetu wa sukari. Ati paka ukue na items ndio wakuja kukatie miwa. Tunaambia wale wana viwanda hapa, kama mnataka tuendelee pamoja, wachana na hiyo mchezo. Mtu yeyote ukiwa anywhere ukue farmer wa home to roost, mtu akaye haraki kufikia itamia. Hata nikikoa wapi tutafika? Kule lowe simbo ndarasa. Aba wa wonde ho. Kwa sababu baadisha na dai simbo. Tukimaliza, tunataka viongozi wetu wajue Bumula pia iko Bungoma. Unajua unakaa na watu wanasema Bungoma tumeweka PS. Tumeweka MD. Tumeweka sijui kuna nafasi gani. Bungoma Bumula sisi ni nini tumepatiwa ya kujivunia? Ndio wewe ukanyage Bumula useme Bumula bo si bandu bangi. Umetupa nini? Sasa je kuposa chimbi wa sale? Bali kupira zo mundu ali ni pira mundu ni Bumula so are reta. Yaani wono ara ora masada Esiris. Ni Bumula yikura. Ndio rapia siki milili ni Bumula kubasa. Hakuna. Kuna kabisa. Hiyo bado mefu mumesa peshe. Tulia. Hata kura ya ugava na vile baba wa Muraka hapo. Yaani wakicheza. Kwa hukede usamu lako nasiwa. Hatuta kubali. Hatuta kubali. Sekalenya nika nakota. Efo ni ifuga akaji. Mara ba kukaba angame nyokupi. Kabecha bahuruka. Kwa sasa awamu tatu ya ugavana. Hakuna mega project yoyote Bumula constituency. Hakuna. Hakuna hata moja. Na sisi kazi yetu ni kupiga kura. Are we voting machines? Hapana. Mune nye tulia sofa adwefu. Mbunge wa mungine juzi, netu wa kimepotea. Wakati waliuwa nauza panipepa, hawa walikuwa wako kupiga makofi kupatiwa iji pesa ndogo ndogo. Anasema, ati Zoya haiko Bumula. Ati mbunge wa Bumula anyamazi. Wewe mheshimiwa nataka kukuambia wewe ujue leo. Weighbridge iko Bumula inaitwa Wayeta Weighbridge. Yeah. Ilijengwa na pesa ya Zoya Sugar Company. Tuko na wakulima Zoya. Tuko na wafanyikazi Zoya. Tuko na watoto wetu Zoya Sugar Company. Zoya ikienda chini, Bungoma imeenda chini. Kuwa na akili, wacha kuwa mtu pumbavu. Kuwa na akili. Umekuwa huyu miaka yote. Panipepe iliuzwa mnaangalia. Hata mseme nini, Wamboka anatoka Kandui hatoki, anatoka Wabuya hatoki. Hii yote ni mali ya watu wa Bungoma. Yes. Bahati mbaya, Wamboka ni mbunge wa Bumula. Zoya hakuna mahali itaenda.